Mimi sitaki kuendelea zaidi, nachukua nafasi hii kumwalika mgeni wetu rasmi ambaye toka siku ya mwanzo naanza hili jambo, naenda kumshauri, hakuna siku hata moja amenipa udhuru, sio kunipinga, hata kunipa udhuru kuniambia shekhe kidogo, hapana. Hewalla tu, mpaka mimi hushangaa, huu ni chief kadhi wa kisampuli gani? Lolote mwambiwalo, hewalla, lolote mwambiwalo. Basi nakushukuru sana shekhe, tafadhali uje mbele yetu, yale ambayo uko nayo uweze kutueleza. Nina hakika watu wote tumekaa kwa ajili ya kusikiliza kalima ya chief kadhi wetu wa Kenya, Sheikh Abdul Halim Hussein, na nina imani tutafaidika kwa wingi. Na baada ya hapo, ningemuomba asiondoke hapa, kwa sababu ni wakati wa bwana harusi wetu, wote wale waje hapa juu. Tukimaliza kuwapa wao shahada, inshallah tutasoma listi ya wale dada zetu wote kama mabibi harusi, na wao tuwape shahada zao. Jazakumullah khairan, tena kwa mara nyingine shukurani sana. Tafadhali Sheikh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. As-salatu was-salamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-ghuril mayamin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Ama shukrani zote anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala. Na salamu njema za bwana zimwendee bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni furaha kubwa leo kuhudhuria katika hafla kama hii ya takhrij awal dufa ya waliosoma masomo ya ndoa katika baadhi ya mambo ambayo yamesomwa, na vile vile kuzindua hii ofisi ambayo itashughulikia mambo mengi kabisa. Mimi singependa kuzungumza mambo mengi, lakini ni kusisitizia tu yote yale yote ambao wenzangu wa kusema kweli wamekisha kuyazungumzia. Tagusia mambo machache. Jambo la kwanza kwamba hii fikra ilizaliwa hapa hapa, nafikiri wakati kutembea katika kusalimia wazee wetu na Waislamu wakati tulipochaguliwa. Na sisi Waislamu tuko na shida nyingi, tuko na matatizo mengi, lakini nahnu mujtamaun hai, sisi ni watu bado, fi swamimi kulubi na iman, bado tuko na imani nyingi, bado kunao tamaa ya mabadiliko, ya mageuzi na maboresho katika jamii yetu, pamoja na shida zetu zote. Mambo baadhi ambayo yamezungumzwa tu katika hizi hafla ambazo baadhi yetu tuliziona ni katika kupoteza pesa, kupoteza muda, kuonyesha fakhari, lakini kulizaliwa fikra, matunda yake yameonekana mapema mapema. Ilitajwa katika tulipokuja kuwe na semina ya wanaowezesha, walilahi alhamdi imefanikiwa. Sheikh Mudhar Khitami, Subkem Mombasa na Nairobi, na Waislamu waliokuwa na ghera wakaona mwanzo tuweze kuwafundisha ama kuwakumbusha na kuonyesha taratibu watu ambao wanasimamia hasa mambo ya ndoa. Limefanyika. Waislamu wa sehemu hii ya pwani, Kwale, Mombasa, Kilifi, Taita, baadhi ya sehemu za pwani, wote tukahudhuria hapa Mombasa, tukaweza kushirikiana katika jambo hilo. Na jambo hilo lilizaliwa hapa hapa tu. Jambo lingine, wakati tukizunguka vile vile katika moja katika shida zinazopelekea kuvunjika kwa ndoa ni elimu yenyewe ya ndoa haipatikani. Wengi wamekuwa wakipigia mfano wa dereva ambaye amepewa gari bila ya kwenda driving school.
Yani una kila kitu chochote ukitaka kuwa muendeshaji lazima unaenda skuli isipokuwa ndoa. Kwa hivyo Waislamu wenyewe hasalamu nilipokuwa wakasema hata ifanywe lazima mtu asiozeshwe mpaka apewe certificate kwamba yeye amehitimu. Lakini kwa usharani tukwambia ile kwa sasa litakuwa gumu. Mapema mapema walila alhamd tunashukuru kukatokea Waislamu viongozi maulama ambao wakaweza kulifufua hili, kulichukulia na kulifanyia kazi. Wakatoka katika dhana ya kulaumu tu, doa zavunjika, hakuna maendeleo, wakachukua kwamba hili tatizo sisi tuweza tukalitatua. Dr. Islam hafidhahullah ameshughulikia, tayari yuko na mtaala, aliwahi kujaribu wakati mwingine lakini watu wakawa hakulikubali ama kuli, kwa hiyo shida ya kutaka kusimamia likaanguka. Mombasa Learning Center tuna madaktari wetu wa sheria wanawake na wanaume hapa Mombasa pia wamelifikiria na walishughulikia, lakini Sheikh Yusuf Abdi amelishughulikia na tayari amelitekeleza. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kumfanikishia. Kwa hivyo tunaona jinsi gani sisi ni mujtamaa hai katika masala kama haya. Na jambo kama hili sisi tuko pamoja naye, pamoja na hawa wengine wote, na hata Nairobi pia wanataka kulishughulikia, na tunashajiisha wote ambao wanataka kulifanya jambo kama hili basi waweze kushauriana na sisi, kwa sababu tukishirikiana tutajuana, tutaweza kubadilishana mitaala, syllabus vile jinsi ya kuyafanya, na vile vile kuweza kuwashauri watu na kuwaelekeza wapi wataenda wakati wakitokea na matatizo kama haya. Kwa hivyo tunashauri wote watu waweze kufanya jambo kama hili. Hakika takwimu za talaka zinatisha. Kwa miaka iliyopita tulikuwa katika kila ndoa 100 kama ndoa 30 ama 40 mwaka ule ule zinakuwa zinavunjika, yani kwa 30% mpaka 40%. Kwa mwaka huu uliopita January ama June, first June, July 2022 mpaka June 31st 2023 Kenya nzima mahakama zetu 43 Kenya nzima pamoja na marriage officers wote Kenya nzima zaidi ya 150 ndoa zilizosajiliwa ni 6,118. Katika hizo zilizovunjika ni 977. Hiyo ni 15.96% ambayo ni karibu 16%. Hali kwa mwaka huu uliopita ilikuwa afadhali, tunastahili kujipongeza. Kwa hivyo lakini kwa mwaka huu hapa Mombasa maombi ya talaka peke yake yanakaribia 400-350 hivi. Kwa hivyo tunaenda mbele mara tunarudi nyuma. Na hiyo ni jambo ambalo ni la hatari, tunafaa kushughulikia na kujua kwa nini zinatokea. Kwa nini ndoa zikifanyika alafu zinavunjika, na malengo ya ndoa hayatekelezwi ama hatuwezi kuyafikia, na hatari zake ni gani, zipi? Saa nyingine sisi tunaona labda tukishawacha tumewacha tu, hakuna athari yote na ukufikia wewe, lakini babu Ali yuko pale atakwambia kwamba hizi athari zinawaendea watoto wetu, wakati ambao unaona watoto ni wale ambao wanakuja kutushikia visu,
wale ambao wanakuja kuwa hawasikii amri zetu, wale ambao halafu hawana faida yote katika jamii, ni kwa sababu ya kuvunjika hizi familia. Sababu ya kwanza kabisa ni kukosekana hiyo elimu, sababu ya pili ni ukatili, sababu nyingine ni mihadharati, na al-waashiruhunna bilma'ruf ni mlango mkubwa ambao sisi wote hatufahamu. Kwa hivyo tunajua tuna haja ya kujifundisha elimu ya ndoa, pre-marital na marital education, alafu vile vile na hata mediation wakati and reconciliation, wakati kabla hujaoa, wakati umeoa pia si aibu kutaka ushauri, na wakati kuna shida pia hakuna ambaye ni mkamilifu. Kunao njia ambazo watu wanaweza kusaidiwa kuweza kutoa nasaha, na tunasajisha watu waweze kufikia katika taaluma kama hizi, na tutakuwa sote tutakuwa katika njia nzuri. Mtaala wa Sheikh Yusuf alituonyesha kabla, kwa ushirikiano wetu yeye pamoja na timu yake, unafundishwa fiqhul islami, fiqhul usra. Utajua jinsi ya kuchagua saikolojia ya mkeo ama mumeo, kuishi na mkeo nyumbani, budget, mambo ya finance na budget na investments vile vile, na hata sayansi ya tendo lenyewe la ndoa linafanywa vizuri, jinsi ya kukaa na wakwezo na kutatua matatizo yote hayo ambayo yanaweza kutokea. Ukiyajua mapema kabla hujaingia katika ndoa, basi itakuwa ni jambo la kufurahisha kabisa. Na wanaume ni kama tuko na confidence nyingi sana kwamba sisi kama hatuhitaji hii elimu. Hata hawa waliohitimu hivi leo, nimeambiwa wanawake ni wengi zaidi kuliko hata wanaume waliojitokeza kujifundisha. Wanawake ni 200 kama ama ni zaidi mara 2 kuliko wanaume. Kwa hivyo wanaume tuna stress nyingi kama tulivyoambiwa, lakini tuna matatizo mingi kwa sababu wanawake ndio wengi wanaokuja kulalamika vitendo vyetu, kutaka hasa haki zao, na mara nyingi wao wanakuwa ni wakweli na tunawapatia hizo haki zao. Kwa hivyo sisi tuna haja zaidi ya kujifunza na kujikumbusha jinsi ya kuishi na wake zetu, ili hizi ndoa ziweze kuenea. Kwa hivyo tutashirikiana na Sheikh Yusuf, tunamwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakati wote vile vile tutakapohitajika bado tupo tayari kutoa usaidizi wowote. Na vile vile tutakuwa tukirifaa watu wengi katika sehemu kama hizo, ili waweze kupata ushauri kama walivyopata ushauri kwa Sheikh Hamad na Dr. Islam na marakiz nyingine ambazo zinafanya mambo huduma kama hizi. Nimalizie katika hili tatizo lililozungumziwa na seneta na Sheikh Hamad, ambalo tumesema vitendo vyetu binafsi vinapelekea hatari kubwa katika dini yenyewe. Mtu anaoa mke, hamwambii mke wake mwingine, hawajuani, ndoa yenyewe alafu si sahihi. Ni wengi ambao wanaishi katika alaka ambazo si za ndoa ya kisheria, azawaju shar'i kama inavyotambulikana. Mtu anachukua mtu tu eda hajamaliza, ni mke wa mtu, ama ameozeshwa bila ya wali. Watu wanaishi tu boyfriend girlfriend, wanazaliwa watoto, na hiyo imekwenda kupelekea hivi sasa mpaka sheria yetu tumebadilishiwa, na aliyesababisha ni Muislamu kwa kitendo chake yeye mmoja binafsi, ikapelekea sheria kuambiwa sasa watoto hakuna mwana haramu, kwa sababu hiyo ni dhulma
juu ya huyu kijana, hii madhambi yake ni nini. Kwa hivyo ni vitendo kama hivyo ambavyo vinaenda kubadilisha sheria, inaenda kuathiri Waislamu wengi kukosa haki zao ama hisabu zile kufanywa kinyume na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sasa tuko na kazi ngumu ya kuweza kujaribu kuishawishi mahakama za juu sasa kuweza kubatilisha. Tayari Kenya Muslim Lawyers Association tunashauriana na wao pamoja na Jamia na Al-Huda Masjid in Nairobi kujaribu sasa kuona tutatatua vipi tatu kama ile ambalo limetokea tu na mtu mmoja siku moja akaamka akaenda akaishi miaka mingi na mwanamke bila ya ndoa akazaliwa akasema na sisi tunataka tuweze kupata haki yetu na wakapatiwa hiyo haki. Kwa hivyo hiyo ni tatizo kubwa hatutapenda litokee. Na tukiwa sote tutaenda kusoma hivi tuwe na certificate, inshallah mambo kama haya hayatatokea. Kwa hivyo tunaomba hii fikra iweze kusambazwa zaidi. Tujisajili kwa wingi katika course kama hizi, wale ambao hawajaoa hasa wanaume ambao wamejitokeza kwa uchache, lakini vile vile hata wale ambao wameoa hakuna ubaya wote kuweza kuendelea kujifundisha. Na Mwenyezi Mungu tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atie taufiki katika ndoa zetu, atupatie masikizano, atupatie dhuria njema, na hii fikra vile vile na Sheikh Yusuf fi Markaz iwe thabit inshallah na iwe mabruk inshallah. Shukran lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa al-afu minkum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.